Nampatia nyefasi. Naona masaa yenu imeenda. Na nimekuja na timu ingine iko hapa. Na nitawajulisha baadaye. Bwana asifiwe. Lakini tunaweza muinulia Yesu mikono. Tumwambie tuko hapa tayari kukusikia. Kata basi kala baranda. Reka baba salaba boshehenda. You are highly lifted up. Nana masika la baranda. Ndiyo mana unaitwa Jehova. Ndiyo mana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda. Ndiyo mana unaitwa Jehova. Ndiyo mana. Ndiyo mana unaitwa Jehova. Unaitwa Jehova. Ndiyo mana unaitwa Jehova. Ulisema. Ulisema utatenda. Na umetenda. Mana unaitwa Jehova. Ndiyo mana. Ndiyo mana unaitwa Jehova. Unaitwa Jehova. Ndiyo mana unaitwa Jehova. Ulisema. Ulisema utatenda. Na umetenda. Bwana asante kwa kuwa umeamua kunena nasi mara tena. Ninashukuru Bwana na kushukuru kwa sababu ya sauti yako ambayo tutaisikia vizuri katika ibada ya leo. Pokea utukufu na heshima kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Tunaweza kuketi. Kwa dakika chache ningependa kutanguliza ujumbe wa wiki hii. Ninataka kuzungumzia kuhusu, sijui kama itawezekana, aina 15 ya limitation. Kala jirani mwambie 15 kinds of limitation. Na Mungu hakutuumba tukiwa limited. That's why Bible nasema Mark chapter 9 verse 23, mzee mmoja anakujia Yesu na anamwambia, Master, kama unaweza kuona huruma, ponya mtoto wangu. Na Yesu naye anamwangalia na anamwambia, kama unaweza kuamini, then all things are possible to him that believes. Kiokia jirani anamwambia, all things are possible to him that believes. Geukia mtu umwangalie kwa macho, umwambie hivyo kwa Kikuyu kama anasikia Kikuyu. Bwana asifiwe. So Mungu wakati unaingia kwa imani, imani inaweza kukubali kufanya kila kitu. Na Mungu aliumba mwanadamu akiwa yuko limited. That's why Genesis chapter 1 and chapter 2 unasoma mambo ya mtu anaitwa Adam. Adam bila computer alinemu wanyama wote chini ya jua bila kurudia jina, samaki wote, aina zote. Akanemu wadudu. Huyo ni mtu mmoja tu. Wadudu akawapea majina. Na Biblia inasema ile jina alipeana ndio ilikuwa the exact name. Bwana asifiwe. So hivyo ni kusema ya kwa mtu mwenye alinemu wanyama wote, wadudu wote, miti. Bwana asifiwe. Unaweza kuimagine mtu alinemu wanyama wote, wadudu na nini, na wale wanapaa angani, akawapea majina bila kujirudia. Alikuwa na akili inatoshanaje? Alafu uliza jirani, mwambie jirani, by the way, mbona siku hizi hatuna akili ya aina hiyo? What happened? Siku hizi hata kuweka namba 10 ya simu kwa ya watu kwa kichwa unapata umechanganya. Something happened ikafanya man akakuwa limited. Na leo kwa dakika chache nataka tuanze ku handle limitations
Na niko sure wiki hii itakuwa wiki ya baraka kwako. Na utafuatilia juma hili maana tuko na msururu wa dawa. Wala asivyue. Na dawa najua inabidi ukiambiwa 3 times 1 times 3 ama 3 times 3 unameza dawa tatu kwa siku, mara tatu kwa siku. Inabidi ufuatilie dawa. So kwa dakika chache ningependa nizungumzie kuhusu what we call family limitation. Kala jirani mwambie family limitation. Na kila family iko na limit. Na lazima mtu wa discern limit ya family yao ili aweze kuwa extraordinary katika family. Na kila family iko na mtu anastahili kuwa extraordinary in the family, maana ako na uwezo wa kukua. Kila family iko mtu Mungu anapea baraka ya kutambulisha the whole family. Angalia jirani mwambie na labda ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. So nataka kusoma Jeremiah chapter 5, 35 verse 1. Jeremiah chapter 35 from verse 1. Biblia inasema hivi, kuna jamii inaitwa jamii ya Warekabu ama Rekabites. Rekabites walipotaka kutambuliwa na Mungu limit ya kwao, Mungu aliweka kamtiani na akaambia prophet Jeremiah aende aite jamii ya Warekabu ailete mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Na tusomewe kidogo. Hili ndilo neno lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana wakati utawala wa Yehoakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda. Aha. Nenda kwa jamaa ya Warekabu. Nenda kwa jamaa ya Warekabu. Na uwaalike waje kwenye moja ya vyumba vya pembeni vya nyumba ya Bwana. Uwaalike waje kwenye moja ya nyumba ya Bwana, pia pembeni ya nyumba ya Bwana. Na uwape divai wanywe. Na uwape divai wanywe. Basi nikaenda kumuita Yazania mwana wa Yeremia mwana wa Habazinia ndugu zake na wanawao wote. Aha. Yani jamaa nzima ya Warekabi. Aha. Nikawaleta katika nyumba ya Bwana. Nikawaleta katika nyumba ya Bwana. Ndani ya chumba cha wana wa Hanani mwana wa Iglalia mtu wa Mungu. Aha. Kulikuwa karibu na chumba cha maafisa ambacho kilikuwa juu ya kile cha Maasea mwana wa Shalumu aliyekuwa bawabu. Aha. Kisha nikawaweka mabakuli yaliyojaa divai. Nikawawekea mabakuli yaliyojaa divai. Na baadhi ya vikombe mbele ya watu wa jamaa wa Rekabi. Aha. Na kuambia kunyweni divai. Na kuambia kunyweni divai. Nataka usikie hii jamii vile inatangaza limit ya kwao. Ikasema nini jamii? Lakini wao wakajibu. Lakini wao wakajibu. Sisi hatunywi divai. Sisi hatunywi divai. Kwa sababu baba yetu Yonadabu. Maana baba yetu Yonadabu. Mwana wa Rekabu. Mwana wa Rekabu. Alitupa agizo hili. Ninyi wala wazao wenu. Kamwe msinywe divai. Milele msinywe divai. Pia msijenge nyumba. Pia namba 2 msijenge nyumba. Wala kuotesha mbegu. Namba 3 msiwahi panda mbegu. Au kupanda mashamba ya mizabibu. Namba 4 msiwahi panda mashamba ya mizabibu. Kamwe msiwe na kitu chochote. Kamwe msiwe na kitu chochote. Katika hivi. Aha. Lakini siku zote lazima muishi kwenye mahema. Muishi kwenye rentals. Ndipo mtakapoishi kwa muda mrefu. Ngoja kidogo. Siku zote muishi kwenye rentals ama muwe wapangishaji wa nyumba milele ili muweze kuishi siku nyingi katika dunia. Sikia hii jamii vile imeambiwa, msiwahi jenga nyumba. Kitu ya pili msiwahi panda. Kitu ya tatu msiwahi panda mizabibu. Kitu ya nne mkijaribu kupanda, hata ukinua shamba iko na mizabibu ngoa. Na mkifanya hivyo, muishi kwa mahema milele ndio muweze kuishi siku nyingi katika dunia. Hivyo ni kusema hivi ya kwamba wakati family iko limited, ukifanya kitu yenye ustahili kufanya kulingana na limit ya familia yenu, kitu inakuja ghafla na inakuua. Nguvu isiyojulikana imetoka wapi? Bwana asifiwe. Maana Warekabu waliambiwa, mkitaka kuishi miaka mingi chini ya jua, msiwahi jenga. Na siku ile utajenga, iko roho itatokea, utaishi miaka mingi.
That's why nilikuwa nasoma maagano ahadi fulani kwa Biblia nikajiuliza ziliandikwa kwa nini. For example kama ya, Bible nasema hivi ya kwamba utajenga nyumba yako. Salimia jirani mwambie utajenga nyumba yako na wewe mwenyewe utaishi ndani. Hiyo ahadi ni ya nini? Kumaanisha unaweza jenga nyumba na usiishi ndani. Ukiona ilitangazwa kwa Biblia, inawezekana ya kwamba kuna watu walikuwa wanajenga, wakimaliza kujenga hawaishi ndani. Siku moja nilienda na askofu mmoja kwa nyumba ya a church member wangu. Alikuwa amejimaliza kujenga nyumba. So tukaenda kudedicate nyumba. Then huyu askofu akasema kitu yenye. Huyu mwenye nyumba alistuka. Lakini baadaye tukua tunadedicate akaomba akasema, na kwa hii nyumba ninaomba kusiwe na haja ya kuoa mke mwingine. Wewe tu ukae kwa hii nyumba. Katika jina la Yesu ninafungua anga ya rohoni ukubalike kuishi kwa hii nyumba. Huyo mama kwanza alicheka because yeye na bwana wake walikuwa wanashikana mikono barabarani, wako na roho safi sana. Bwana asifiwe sana, majina ya roho safi sana. In fact baada ya ibada ya kuomba hiyo alicheka sana kanisa, man of God, sijui kwani bishop ameomba hivyo. 3 weeks later ndoa ikaingia maji, shida ikaanza. Bwana akaanza mpango wa kando ya ghafla. Shida, na wameona miaka mingi hajai kuwa na hiyo shida, lakini alipojenga limit kamwambia sasa ni wakati ya kufanya tabia zenye zitafanya uuze baka hii nyumba. 4 weeks later wanakuja kwa ofisi yangu, mama analia tu. Man of God, sikujua vile askofu alikuwa anaomba, kumbe kulikuwa kuna kitu kichini chini. Kuna sijui kama waliona kuna watu wakiwa na pesa tabia fulani inajitokeza. Wakati hawakuwa naye walikuwa watakatifu wakitetemeka kanisani wakiomba. Makonona kabisa huyu ni mtakatifu, akipata pesa kitu inatokea. Ai, hao watu wajafika Kiambu. Hii kitu mimi naona si hapa. Asalimia jirani namwambia hao watu wajafika Kiambu. Because iko roho mpaka unasikia mke anasema tangu upate pesa. Kwa hivyo iko roho haiattack mpaka ufike mahali uonekane unavuka mpaka. Wale watu hawajawahi kuvuka mpaka wa inchi, unajua ukitembea Kenya hata bila ID card unless uingie kwa shida ndio utaitishwa nini identity card. Lakini ukianza kuvuka border utake kuruka kwenda Tanzania ama kwenda Uganda, hapo ndio legalities unaanza kuulizwa. Ndio uvuke uko na hii, ndio uvuke uko na hii, ndio uvuke uko na hii. Kwa hivyo kila mpaka mtu akianza kuivunja ndio anaanza kuitishwa prescription ya kuvunja mipaka. So Warekabu walipopatiwa divai, Bible nasema wakasema, walipopatiwa divai wasema baba yetu, sema baba yetu. Salimia jirani mwambie baba yetu. It is very important kujua baba ndio wanaekaga limit. Baba ndio. That's why unaona watu wengi tuko church, baba zetu wako church, wali set limit mbaya. Baba zetu waliishi walevi. Angalia jirani mwambie hii baba aliweka mpaka. Now, wacha nikuoneshe Bible kidogo. Kuna mtu anaitwa Jacob na anasema hivi wakati anataka kufa. Genesis chapter 49 verse number 1 nasema, then Jacob called his sons and said, God